aliniuliza uko kwa period, nikamwambia hapana mimi siko kwa period. Akaniambia okay, chukua hii sabuni nenda kwa ile bafu uoge mwili wote then uvae. Alikuja na ka box na ka paper bag. Baiguru akaniambia chukua hii box fanye nini? Makaa Mungu aliniambia ndakufia Saudi Arabia. Fine, ndakufa tu jusa nitafanya nini? Huyo mama akaniambia, akanirushanisha akaniambia toka nje. Akaniambia vile kulienda sasa. Si Waiguru akaniambia sasa tunaenda usilimishwe. Juu sitaki ukaa na wewe kwa nyumba yangu kama wewe si Muislamu. So endo jipange. Mama uoga ilinitoa. Nikaenda nikachukua chumvi jikoni. Chumvi aso nikapanda juu. Nikapiga magoti nikaombe ile chumvi. Juu nilikuwa nimeambiwa nioge. Nikachukua ile chumvi nikaenda nikaiweka kwa beseni. Nikaoga na chumvi. After kuoga na chumvi, mimi nikarudi nikachukua nini? Kuna mafuta nilitoka nayo Kenya anointing ndio hii. Hii mafuta. Hii ndio nitoka nayo Kenya. Nikajipaka mwili mzima mpaka nywele. Then nikavaa uniform yangu. Jo aliniambia nisibebe simu, nikaficha simu. Sasa mimi nikaficha, nilivaa trouser kwanza ya jeans. Nikachukua simu, nikazima na nikaweka kwa mfuko. Nikajua mimi ni case kiumane huko, mimi nitajua vile nitajiokoa juu. How comes ananiambia nisibebe simu na sijui mahali tunaenda. Usisahau nilikuwa nimejipaka hii mwili mzima. Hii niliombe wangu nikitoka Kenya mimi nikabeba. So huwa nikijipaka mafuta yenyewe amenibaya naweka kidogo kwa mafuta. We, nimepanda kwa gari. Tumeenda safari mrefu na Waiguru. Tukafika kwa hiyo nyumba. Ilikuwa ni nyumba kubwa. But mama alikuwa amejifunganisha mpaka macho. Hakuwa ametoa vile wanazoyanga kukaa kwa nyumba wakiwa ya kwa hivyo. Tukaenda direct kwa room. Hiyo room hapo mbele kuna nini? Si kuna wenye washienda kwa hizi nyumba. Si unajua tu mali kuna washangwa moto kwa hizi rooms, kuna most nyumba za Arabu zingine unaweza pata ziko hivyo. So inategemea hapo mbele kulikuwa na moto. Then kuna hizi kapeti zao hapo chini. Si mimi mama akaniambia nikae chini. Si mimi nikaa najua nimeenda kusilimishwa. Mimi nikakaa chini na uoga imeniingia ile hujawahi ona. But nasema tu Mungu kimoyomoyo, Mungu sasa wewe hapa ni wewe. Si nini? Mimi nikakaa chini. Mama akaanza kusoma nini? Sijui ni Qur'an ama inatangwa nini, akaanza kusoma. Asa anasoma, mama anakwama. Anasoma, amalizi, anashindwa. Akaniuliza who are you? Nikamwambia kwa nini? Si mimi naitwa Monica, akaniambia hapana, wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni Monica, naitwa Monica. Na kama kuna kitu kingine, I don't know. Mama wakati sasa alikuwa ananiuliza who are you, namwambia mimi naitwa Monica. Kama kuna kitu kingine mimi sijui. Kumbuka ile anointing nilijigonga mpaka kichwa. Mama akaanza kutingisha kichwa, nikamuliza shida ni nini? Kidogo kidogo mama akaamka, akaenda kuita Waiguru. Wakaanza kuongea, akarudi. Akajaribu kushika Qur'an asome, akashindwa. Si Waiguru akaniambia ni nini mbaya na wewe ni nani? Kamwambia mimi sasa mimi ni nani kivipi? Si mimi ni mimi. Waiguru akaniambia hapana. Wewe ni nani? Nika, guys like walikuwa wameconfuse, mimi hata sijui ni nini ilikuwa inaendelea. I wish ningeruhusiwa kushika simu. Ningewachukulia clip vizuri. Ai, si madam akaendelea kuomba, akaomba, anashindwa, anajaribu kutamka zile maneno zinakwama, Si mimi nika wakati mama alishindwa kuniombea, aliniuliza uko kwa period, nikamwambia hapana mimi siko kwa period. Akaniambia okay, chukua hii sabuni, nenda kwa ile bafu, uoge mwili wote then uvae hii nguo. Nguo yenyewe ilikuwa ni nguo, ni dress ya white. Alafu hapa kwa shingo kuna hii kala unaweka red. Then kuja na uoge mpaka kisho, uhakikishe kila mahali umeoga. Ai, nikamwambia mimi kaa ni kuoga ni sawa, but kaa ni kuvaa hii nguo mimi sivai. Kwani how comes ukitaka kusilimisha uvae nguo kama hii? Akaniambia hizi ni Arabic country na lazima uvae nguo kama hii ndio uweze kusilimishwa. Ai, mimi nikakana nikamwambia hii mimi sivai. Waiguru alikuja mbio na kunisomea na kunitetesha.
Akaniambia tisa must ufuate masharti vile umeambiwa. Nenda uoge mwili wote, uvae hii nguo, ukuje hapo silimishwe, then turudi home. So, wakati nilinini, niliambiwa niende nioge, mimi siku nilienda kwa bafu but sikuoga, nilianza sasa kulia. Nikachukua hiyo uniform mimi nikatoa nguo zenye nilikuwa nimevaa nikaweka kwa handbag, nikachukua hizo uniform. Hiyo uniform nilipewa, sijui uniform ani itaaje, mimi nikavaa na nikaenda. Nikaenda nikakaa chini. Mama sasa niombe juu mimi sijui nauliwa ama niaje. Mimi nikakaa chini. Still mama akajaribu kuomba, akaomba ikashindikana, akaomba akaomba ikashindikana. Sasa walinikuja kunivamia na kuanza sasa kunisomea ati huu wa yu ni nini mbaya na mbona tunajaribu kukusilimisha inakataa, shida yako ni nini, huu wa yu we ni nani. Sasa walianza walianza kunitetesha, kunirushanisha. Mimi sikujali, nilisema kama Mungu aliniambia ndakufia Saudi Arabia, fine, ndakufa tu, jisa nitafanya nini. Huyo mama kaniambia, akanirushanisha, akaniambia toka nje. Nikatoka nje ya mlango ya nyumba, akaniambia hapana, nimekwambia utoke huko nje, uende ungoje bosi wako huko. Ai, mimi nikatoka, nikaenda kusimama huko nje ya mlango. Kusimama huko, kakaa kama kitu few minutes hivi, Waiguru akakuja. Alikuja na ka box na ka paper bag. Waiguru akaniambia chukua hii box fanye nini? Ubebe. Mimi sikujua ni nini iko kwa box. Mimi nikachukua box, mimi nikabeba. Na ako ka handbag. Ka handbag kalikuwa kuna kitambaa ya black. It's like ni kitambaa ya kukatwa tu, sijui ndio.